apa itu? Bagaimana sama sari wakil itu wate walau mesika? Anasema sisi ndo wenyeji area hii. Agemita agemwele tukamwaji dile. Ndio ndo leo kale jole jicha. Anasema bado hapo anauliza kama minareli ya kwamba serikali yetu iko wapi. Haya, akwaje leo baito hija je ndio mito anajerla kau. Yule viongozi wale tumechagua. Agemiko ndio mimi na mige bodio. Sisi tuko kwa area ya Fita. Mija ole mamoso won. Tuko sasa huko mtoni huko mamoso won. Age mija lolo mamalmaldo jataka tinito mpaka tukure la Belengimoy. Eh mtu mamalmaldo kuanzia huko Sarmat mpaka la Belengimoy. Tabar goroni ni nyaman. Hii area kabisa iko insecurity. Age mere pit mimi nyali kwa kuata mon amie nyombo kutikiri pataka. Na watu ni wachache, hakuna watu wa kuchunga watoto, hakuna watu wa kutosha kuchunga hata ng'ombe. Mita bado kutorukile utrieja legeshi kama la wazo. Sisi tu tunaishi kwa neema ya Mungu, tunangojea tu kuoa. Agilia kutoroni ngoa wala mama tarikana. Na sisi ni karibu kabisa na Waturkana. Agu korona taroge bisore na mamiya wala lenda lepo. Na mara tunaishi huko ni iko msitu mkubwa sana na kuna mara iko ati iko open. Barabara ndio mio na hata na ati kile. Ile barabara tunatumia ni ya ng'ombe. Wengi ndio mwana na huu na mamisha hata kasarinyo kiwa kenyo kartopi. Hata mara watoto wanalala tunalala tu tambarare hakuna kwamba iko fence. Kwa maya lenyi wana marata. Anaomba Mheshimiwa Moroto. Aniko ora gore mu age mija ge moya ge ndo mite ngajara ndi mite ngwa cha. Sisi Moroto tu tukiwa hapa tunajua tuko na wewe. Ta mita le MC si wat. Wa mnesimu a si wat awa MC. Wala mimi la kunyaru. Bwana mnesimu a MC watu wangu wangu kwa hali hatari. Yumulero se fi jande so wa luruyo. Yumulero to ine biwa kutesa wa mbala mbila ne. Tembelea wa watu wako kwa nandu hata ujue wanalala na managani, wako na njaa, wako na managani. Yewa ya sida ya lwena, toki toko.